usiloweza. Yesu. Yesu. Tamka kwa ushindi hakuna. Hakuna usiloweza. Yesu. Yesu. Hakuna. Hakuna usiloweza. Yesu. Yesu. Hakuna usilo. Hakuna usilo. Usiloweza. Yesu. Yesu. Mwambie Bwana wakati huu. Tumekiri hakuna asiloliweza. Nataka udeclare wakati huu. Chochote unaona ni kigumu, nataka ukitamke wakati huu. Huu ni muda wako umepewa, sio wa kwangu. Whatever you have before him, just speak something before him. Jehovah nisi tumesema hakuna usiloliweza. Na tunakuamini wewe peke yako Jehovah. Hakuna neno gumu Jehovah usiloliweza. Ndoa, maisha yetu. There is nothing that is impossible to you, Lord. You are mighty warrior. You are Jehovah Jireh. You are everything, Lord. You are everything, Lord. Thank you, Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are mighty warrior, great.
Jehovah is. You know the song? Una famous. Empaza sauti, mighty warrior, say. Mighty warrior, great in might. We know you, Lord. Jehovah is your name. Say, mighty warrior. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Father, we declare that your name is Jehovah. Jehovah is just your name. Your name. Father, we sing Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Thank you.
kusema mwanzo ya kwamba Bwana akisema nenda pale hata kama watu wameenda wamekosa majibu lakini as long as amesema nenda then we are going. Bwana akisema fanya kile hata kama watu wamesema ni biashara isiyo kuwa na faida tunaenda kufanya kwa sababu amesema. Katika ile story katika kitabu cha Luka aliambiwa nenda kavue pale akamwambia Bwana tumekwenda pale tumevua hakijapata kitu. Lakini as you said God we are going. It just takes one thing. Mungu akisema, we are going. Tunahitaji vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika uwepo huo huo, tunamkaribisha dada Lufurise. Amkaribishe mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa kwa ajili ya kutulisha mchana wa leo. Amen, amen. I want to hear some women clapping hands for God. Clap hands for God. Piga makofi kwa Yesu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Yes, yes, yes. Clap hands. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya wewe ulijua. Tumeona mkono wako tunakutukuza tunakubariki. Kila kinachoendelea mahali hapa pokee heshima na sifa na utukufu. Vyote ni vyako chukua wewe Mungu unastahili. Pokea Mungu heshima utukufu na sifa. Na sasa Mungu tunakuja mbele zako kwa ajili ya kula chakula. Kusikia neno lako. Tunaomba fungua masikio yetu ya ndani ya Bwana. Tuweze kusikia na kupokea kile ambacho umeandaa. Baba tunajiachilia mikononi mwako. Tunaomba nena wewe Mungu kutumia vinywa vya watumishi wako. Yesu, Yesu tunataka ku stand out. Shughulika na maisha yetu ya Bwana. Na kuhitaji wewe peke yako. Wewe mwenyewe utuhudumie. Wewe Father. God Jehovah. Wewe mwenyewe, take over Holy Spirit. Santi Yesu, Santi Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla sijamkaribisha mnenaji wetu, mchungaji, nilisema kwamba niliongea kuhusu mume wangu alikuwa hayupo. Ninaomba sasa asimame aweze kupunga ili watu wamjue. Huyo anaitwa Henry Mawere. Amen. Haleluya. Nilikuwa sijamtambulisha pia kochi wangu. Mtu ambaye aliweza kufufua kipaji ambayo kiko ndani yangu. Coach team naomba upunge. Amen. Na wakaribisha wote, ninatambua uwepo wa kila mmoja. Nimeona marafiki zangu wa mama wachungaji, kila pastor Sia Ndumi, mapasta. Mungu abariki wote, marafiki, watu nilishafanya nao kazi, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, ninapenda nimlete kwenu mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa namna ya tofauti sana. Kama nilivyosema huko kipindi kilichopita kwamba yani nilikuwaga nafuatiliaga tu watumishi wa nje ya nchi. Siku moja sikawaje nikaona klipu ya mchungaji Kimaro. Nikasema huyu Mtanzania? Okay, nikaendelea kumsikiliza. Ikasema okay. Kwa kweli ni mchungaji ambaye ameshughulika na maisha ya wale watu ambao walikuwa kama sisi kina pasta na pasta Neema. Haleluya. Unajua mimi nilikuwa na udharau sana wokovu eh? Yaani mimi na wokovu vilikuwa vitu viwili tofauti. Kabisa. Ninaambiaga watu wanacheka sana. Sema, yaani mimi kuhubiriwa kwa kuokoka, hapana, niligoma. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba waokole kwanza ni washamba. Wanavaa shati ya njano, suruali ya maroon. Kama Christmas tree. Kwa nikasema, haya maisha nene anataka. Nakumbuka babangu akawa ametafutaga mtumishi mwenyewe anakuja nyumbani.
ananifundisha ni ukoke, yani wananilazimisha ni ukoke. Sasa huyo mtumishi naye bwana, nafikiri ibilisi alimtumia. Siaka kosi akanitongoza. Wewe. Ndio wokovu ukazidi kuchelewa. Nikaja kumwambia baba, "Eh, hey, baba, yule mama akienda jikoni tu ananiambia lini nitaenda kwake. Ah, asije tena nyumba hii, asije tena nyumba hii." Nikafurahi, nasema, "Ah, waishie na ushamba wao huko." Sikumsingizia, ilikuwa hivyo kweli. Lakini nilikuja kuokokaje? Kwa kumtazama maisha ya dada ambaye alikuwa ame stand out. Amen. Nikatamani maisha ya dada, afu hata akawa hubiri. Lakini natamani natamani aniambie niokoke, niokoke. Sasa mchungaji Kimaro ameweza kutufikia watu kama sisi. Masistadu. Usistadu tumeweka pembeni, tumemtafuta Yesu. Hallelujah. Mchungaji Kimaro, kwa heshima na taadhima, piga makofi, kelele, shangwe, vigelegele. Naomba mume wangu msindikize mchungaji Kimaro. Vigelegele, shangwe. Sio rahisi sister duko kokoka, sio rahisi. Watu tunaacha disco. Eh? Watu tunaacha vitu. Amina, karibu sana mchungaji. Karibu sana. Tunafurahi sana kuwa na wewe. Tuna appreciate sana huduma yako. Karibu sana. Makofi mengi na vigelegele tena. Amen. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba tuketi. Nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu sana kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi wote ambao kwa neema ya Mungu mmeweza kufika mahali hapa. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumwadhimisha Jehova Mungu wetu mwaminifu sana katika maisha yetu ya kila siku itwapo leo, ambaye anaendelea kututunza na kutuinua. Nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kumpongeza sana Mr. Mawere na Mrs. Mawere ambao ni wenyeji wetu hapa, na namna ambavyo wameweza kuorganize kongamano la wanawake la mwaka huu na limefanyikia eneo executive kweli. Nikiangalia ilipaa kama meli, ukitoka nje kuna oxygen nzuri, au kikaa hapo unaweza ukapata selfie. Yaani vitu kama hivi jamani, hivyo vinakuja mara kwa mara. Bwana asifiwe. Kwa maana vinarefusha mpaka maisha ya watu. Hayo makofi hayatoshi, tungempigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. Kwa hiyo sana nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kupongeza sana Mr. and Mrs. Mawere na kamati yote ya maandalizi kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Na nyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao walikuwa kwenye panel discussion, na panelists hawa wamefanya kazi nzuri ya baraka kutoa testimony ya maisha yao. Na kila mtu amegusa maisha yetu. Mungu awabariki sana. Tunawaombea maisha marefu, tunawaombea kuinuliwa na kufanikiwa na kubarikiwa. Na hata pale ambako bado mnapita, Jehova endelee kuwainua na kuwashindia. Na sisi tunaahidi kuendelea kuwaombea daima. Hebu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya, unajua, kushare life experience publicly kwa ajili ya kutoa watu wengine waliokwama. Hii ni kumaanisha kwamba kwa neema ya Mungu umejitoa kuwa mtumishi wa neno, lakini pia umejitoa maisha yako kama kafara kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mmefanya jambo la baraka sana. Nawashukuru wote. Namshukuru na yule dada yangu Manka, anabezi kidogo, alikuwa ananguruma hapa na imeleta kolabo nzuri sana hapa kwenye discussion. Tungempigia Bwana makofi tena ya shangwe na vigelegele. Nashukuru sana Guamaka, pamoja na timu yako vizuri, umeongoza vizuri sana vipindi vyote vya sifa, na kazi yenu ni njema na ya baraka. Natambua ndugu zetu wa mitambo wakiendelea kuniwekea benzi vizuri ili ningurume kama dada yangu. Sasa hili jambo la fedheha kama dada na nguruma kuliko kaka yake.
Lazima mpandishe, pandishe kiwango kidogo. Ebu punga mkono wako pamoja nami tena. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu zetu wa video productions, na hawa ndugu zetu wa video wana communicate vizuri, na baadaye pia actually tuko live kwenye TV online yetu pia ya kanisani, Eliona Kimaro TV online, ambayo pia unaweza ukatupata na ukatusikia pamoja na dada yetu. Kwa hiyo tunajaribu kuweka kumbukumbu sahihi na kumbukumbu nzuri. Ninakupongeza sana sister kwa kongamano la mwaka huu. Huyu dada alipokuja na akaniambia anataka kulelewa na mchungaji, ningetamani sana uangalie maono yaliyoko ndani yangu yasife. Na mimi ni father. Na kulelewa na mimi kuna matatizo makubwa, kwa sababu hata baada ya hapa lazima atakuja kwenye discipline room. Kwa hiyo ninakutakia baraka za Bwana, uwe na amani. Umejitahidi tahidi kiasi, lakini haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Natambua uwepo wa wachungaji wenzangu pamoja na wamama wachungaji na watumishi wote ambao wamekubali kuhusika pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa, leo nimeitwa kuzungumza juu ya wanawake wawili katika Biblia. Na kwa sababu ya hilo neno kuu la kitabu cha Mathayo, ule mlango wa 5 mstari wa 16, hilo ndio neno kuu linaloongoza kongamano la wanawake kwa mwaka huu. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, matendo yenu mema, matendo yenu mema, na wamtukuze Baba yetu au Baba yenu aliye mbinguni. Hilo ndio neno kuu ambalo katika kongamano hili la wanawake mwaka huu limekuwa ni neno la kichwa au neno kuu linalotuongoza. Na kabla ya kuzungumza, nataka kutoa tu taratibu kwamba nimepewa kuzungumza juu ya wanawake wawili katika Biblia, mmoja katika Agano Jipya na mmoja katika Agano la Kale. Na ninaanza kusema wa Agano Jipya leo, na kesho nitazungumza huyo wa Agano la Kale. Na nipende kutumia fursa hii sana kukupongeza mama ambaye umepata nafasi ya kufika hapa. Muda wangu ni mdogo, hata hivi nimeacha wachungaji zaidi ya 25 kwenye usharika wetu wa Kijito Nyama wanatuhudumia. Tupo kwenye programu ya Pastoral Care and Counseling, na watu wengi leo wale wafanyakazi ndio wako hapo wakihudumiwa, na mimi nilipaswa kuwepo hapo. Lakini kwa vile ninaheshimu sana wanawake, nikasema nitawaacha wako kule wakiendelea na kazi, nitakuja hapa. Lakini pia mke wangu hayuko hapa, mama mchungaji leo hayupo, kwa sababu mtoto wetu wa kwanza, our firstborn, mtoto wetu wa kwanza ni msichana anaitwa Ngaya, anasoma St. Florence, na leo yuko darasa la 7. Leo ana graduation. Can you imagine my best friend? Na ana graduation yake leo, na ni ya kwanza, hajawahi kugraduate tena tangu amezaliwa. Aliniambia, daddy, are you serious kwamba hautaenda? Nikamwambia sita kwenda kwenye graduation, lakini mwanangu niambie chochote. Kwa hiyo hapa nilipo nishatoa rushwa ili nisiwepo. Kwa hiyo tumebembelezana wiki nzima. Akienda kiru anambia ongeza hapa ulipotoa haitoshi. Naongeza. Asubuhi wakati natoka anasema nimelala usiku nimefikiria ongeza tena. Kwa hiyo hapa nimetoa rushwa za kutosha. Isipokuwa tutakukuru wakinifuatilia, naweza nikawa na hatia. Lakini rushwa zote nimetoa ili niwepo hapa leo. Kwa hiyo mama mchungaji na familia nzima wapo kwenye graduation. Namshukuru Mungu ameniruhusu, akaniambia sasa nakuruhusu uende.
Sasa tatizo ni kwamba nilikuwa napata fitina pia ya shule. Shule wanataka niende kwenye graduation, headmaster na kurugenzi ya shule wanataka niende kwa sababu ya public figure. Kwa hiyo nikiwepo hapo shule nayo inapata jina. Sasa mwalimu mkuu akamwambia nenda kalie mpaka uhakikishe baba yako anakuja hapa. Na kila siku akifika ana, kwa hiyo walikuwa wafanye Jumapili kesho, baadaye wakairisha wakafanya Jumamosi leo, ili wakiamini kwamba kwa sababu kesho ni Jumapili ya mapasta, leo Jumamosi siipo kwenye huduma. Kumbe ndio na huduma kubwa kuliko Jumapili. Kwa hiyo kila siku akifika wanamshawishi ofisini, wanaambia nenda kalie bwana. Akifika analia, analia, nangangana, anabembeleza, ananisubiri mpaka usiku, nakujaga nyumbani usiku. Analia alafu baadaye ananiambia mwenzio hapa nimeambiwa nilie mpaka uende. Kwa nataka tu kutoa gharama ya kongamano hili. Na nashukuru kwa muda mlionipangia, lakini nataka niwaambie hapa mimi ninalipa deni na riba yake. Na lazima kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah. Kwa hiyo ninaomba sana ampokee salamu za mama mchungaji. Sasa yeye ndio tumemuomba kama mshenga aende, maana tungeondoka tena wote wawili balaa lingekuwa kubwa. Kwa hiyo amekwenda na mtoto kwa ajili ya graduation. Wapendwa mabibi na mabwana, wapo mabwana wachache wa mama. Kwa hiyo kusikia nikisema mabibi na mabwana, maana kitangu nimekaa hapa nimesikia mnasema tu wanawake, nikajiangalia nikasema Mungu. Hawa nioni au? Lakini na wanaume tumo. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo napenda kuomba tu kwamba nimepewa katika neno la Mungu, nilipoomba sana kwa kongamano la mwaka huu, Mungu akanipa kuzungumza juu ya wanawake wawili. Mwanamke mmoja katika kitabu cha Agano Jipya na mwanamke wa pili katika kitabu cha Agano la Kale. Labda nianze na Agano la Kale. Desa tu la kesho. Ni habari za Rahabu kahaba, ambaye alikuwa ni kahaba lakini akapokea wapelelezi waliokuja kuipeleleza nchi. Mama na baba na familia walikuwa wamemchukia Rahabu kahaba, kwa sababu hakuna mtoto anayeweza kuwa kahaba nyumbani ikawa ni heshima, na kwa taifa la Israeli ilikuwa ni kwa taifa la ulimwengu wa wakati ule ilikuwa ni laana, lakini kwa Israeli ilikuwa ni laana zaidi, ijapokuwa huyu Rahabu kahaba hakuwa Mwisraeli. Kwa maana nyingine, ilikuwa ni jambo la aibu kubwa sana kwenye jamii, na baba na mama walimuona hana maana. Lakini yule aliyeonekana hana maana na kutemwa mate, na ambaye huwezi kumtambulisha popote, hata ikitokea ni msiba, wakati wa introduction huwezi kutamka professional yake, huyo ndiye ambaye Yeriko yote na nchi nzima ya Wakanani walipoangukiwa na ukuta wa Jeriko, familia ile iliponywa na Rahabu kahaba. Lakini si hivyo tu, kutoka kwenye ukahaba mpaka kuwa grandma wa Yesu. Tunasema kutoka kwenye giza kubwa la dhambi mpaka kung'ara. Hizo ni habari za kesho. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo kesho saa 8 baada ya ibada zote tutakuwa hapa, na mimi natumia fursa hii kukukaribisha wanawake wote wa Dar es Salaam, madhehebu mbalimbali, ili uweze kushiriki pamoja nasi. Mwanamke huyo tutazungumza kumsema habari yake kesho. Na ndipo napotaka kusema, kama wewe ni mama, kama wewe ni mwanamke, haijalishi ya kwamba your past will never stop your future. Never stop. Historia yako ya zamani haiwezi kuzuia hatima yako ya baraka. Na mimi nataka niseme hatima yako ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Na ningetamani kesho tutaombea hatima zetu za baraka. Tumechoka kuanzisha vitu vikafa. Tumechoka kuita majina yanakufa. Tunataka vile vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha yetu
viwe na neema ya kututengenezea anwani ya milele kwenye maisha yetu. Kama nina wanawake wachache hapa, wangempigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Leo nazungumza mwanamke aliyepo kwenye kitabu cha Agano Jipya, na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36 mpaka 42. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36 mpaka 42. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36 mpaka 42, na mimi na watangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Kristo lasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwako huko Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani pa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Matendo mema. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, pigia hapo mstari. Matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumosha, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakawatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ghorofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita ondoka, Tabita ondoka, Tabita ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi, akampa mkono akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Amen. Atutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova falme wa wafalme, Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala, hakuna Mungu aliye kama wewe. Sante kwa ajili ya watoto wako, sante kwa ajili ya familia hii pana, wa mama, wanawake wa Dar es Salaam na kutoka nje ya Dar es Salaam, ambao umewakusanya mahali hapa leo. Sante kwa ajili ya pendo hili, kwamba unapenda kusema nasi. Ninaomba useme na kanisa lako, useme na wateule wako wote walioko hapa na wale wanaotusikia na kutufuatilia kwa njia ya TV online. Mungu mtakatifu, ni hawa ninawataja madhabahuni pako kwa majina yao. Sante kwa ajili ya kila mtu aliyefika. Ninajua unakusudi jema na umekusudia baraka juu ya watoto wako. Uwafunike na pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu. Heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu zina wewe peke yako. Atamia mkutano huu, e Bwana, sina neno litoshalo kunena kama la kibinadamu, isipokuwa lile neno lako litokalo mbinguni, uliloahidi ya kwamba nami nitalituma neno langu
nalo halitanirudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Tunavunja roho ya mpinga Kristo, roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna, tunakataa kwa damu ya Yesu. Wabariki watoto wako, upende kusema nasi sasa na hata milele. Amen. Hebu tupungiane tena pamoja jioni hii ya leo. Wapendwa, ninacho kichwa cha mafundisho siku hii ya kwanza, nazungumza juu ya sindano ya Tabita. Sindano ya Tabita. Anaongea juu ya sindano ya kushona nguo. Sindano ya Tabita. Kwa hiyo kama na kitu ambacho una, kama una diary, una notebook, unataka kuandika, na siku hizi naona mna vitu vingine mnafungua fungua, mara mnapanguza vya sawa. Sisi wengine ni wa manual bado, tuko pale pale. Lakini nataka uandike juu ya sindano ya Tabita. Sindano ya Tabita. Na pale kwenye bracket nataka uandike Tabita ondoka. Tabita ondoka. Wapendwa, neno ambalo tumesoma theologically ni kwa sababu ya msingi wa neno kuu ambalo tunazungumza katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa 5 mstari wa 16. Biblia inaposema hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kuna mambo ya msingi hapa juu ya nuru kuangaza na matendo mema yaonekane. Na tumesikia juu ya panelisti wetu hapa juu ya namna ambavyo waliangaza, lakini waliangaza baada ya maisha ya giza kutokea katika maisha ya kawaida. Na kiukweli hata nilikuwa nisifundishe tena baada ya panelisti hawa, wameongea mambo ya msingi sana. Na captain wetu, mtoto wa mchungaji, amenitia moyo. Kumbe ukimtumikia Bwana hata kuheshimu. Hata nilipoona mtoto wa mchungaji anarusha ndege, na mimi nikawa na yule, na imani na yule wa kwangu aliyemaliza darasa la 7 leo, nikajitia moyo kwa Bwana. Haleluya. Kwamba Bwana, one day, unajua huyu aliyetangulia ni mtoto wa mchungaji, ametangulia watoto wengine wote, na ninampa assignment anaelee kuombea wadogo zake. Hebu punga mkono pamoja nami. Haleluya. Kwa hiyo nazungumza juu ya nuru kuangaza. Sometimes nuru haiwezi kuangaza vilivyo, na ili nuru iwe nuru, pengine giza lilikuwepo. Na nuru ni jambo kubwa sana, kwa sababu ndio neno la kwanza ambalo Mungu alitamkia ulimwengu. Katika kuumbwa kwa dunia, the first word, neno la kwanza ambalo Mungu alitamkia duniani, ni katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa kwanza mstari wa 3. Na Mungu akasema iwe nuru. Let there be light. Light out of darkness. Na neno hili la nuru ni neno pana sana. Nuru. Kwa maana nyingine, giza linaweza likatangulia mahali, lakini ikaja nuru ya milele. Na ukiangalia maisha ya panelisti wetu, ilikuwa inaonyesha namna ambavyo sometime walipita kwenye giza na mambo ambayo walikutana nayo. Sasa hapa pana mambo ya kitheolojia kwanza, nuru. Na tunapozungumza pia juu ya nuru, nuru ni maendeleo. Let there be light. Na iwe nuru, let be light. Mungu alipoiambia dunia let there be light, ni maendeleo. Na maji yakajitenga na giza likajitenga, na maendeleo yakawepo, development. Kwa hiyo neno hili la mwaka huu lina unabii juu ya maendeleo, development. Lakini pana mambo mengine machache ya kitheolojia. Anasema hivyo hivyo nuru yenu na ingaze mbele za watu. Kwa maana nyingine, tunataka kuzungumza juu ya kung'aa na kung'ara mbele ya watu, lakini jambo ambalo litakupeleka kwenda kung'aa
na namna gani ambavyo unaweza ukang'aa. Lakini watu wayaone matendo mema, wamtukuze Baba yako aliye mbinguni. Matendo mema, matendo mema. Na kidogo nitazungumza sasa, kwa sababu ya mambo haya ya kitheolojia, nazungumza juu ya mwanamke huyu anaitwa Dorcas au Tabita, ambaye ni mwanamke wa kitabu cha Agano Jipya katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na huyu mwanamke Tabita, yeye alisimama katika zamu ya maisha yake, akafanya, akawa na matendo mema, ambayo leo kanisani hatu, mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao sitishiwi kunena kwa lugha sana, sitishiwi na maombi ya muda mrefu na kufunga, ninatishio na matendo mema. Na kanisani hatuna shida ya waombaji wanaoomba sana, hatuna shida ya wanenaji wa lugha kihivyo, hatuna shida kubwa sana ya waimbaji, lakini tuna shida ya matendo mema. Na matendo mema ndio utu. Na matendo mema ndio yanaweza yakatutofautisha na watu wengine. Watu wanaokoka kweli, watu wanaanzisha huduma sana, watu wanaweza kujiita maprofeti, manabii, mitume na majina mengi ya kichungaji, maaskofu, lakini matendo mema. Na nimeshangaa sana kongamano la wanawake mwaka huu, mnapojaribu kuzungumza jambo kubwa la kitheolojia ambalo ni changamoto kubwa sana leo juu ya matendo mema. Na acha niseme tu kidogo kwamba wema hauozi, Waswahili walisema wema hauozi. Unaweza ukafanya wema kidogo ukafikiri wema unaisha. Wema hauozi. Hali kadhalika pia na ubaya nao haufi. Wema hauozi, lakini pia ubaya haufi. Maana ya kwamba ubaya wote unaofanya, ujue kwa hakika utakurudia kwa wakati wake. Chochote unachofanya ukawaza mabaya kwa ajili ya mtu mwingine, na lolote unalofikiri negative kwa mtu mwingine, na ubaya wowote unaweza kumtengenezea mtu mwingine, huo ubaya utafanikiwa. Pengine utamsumbua Esther, atavaa nguo za magunia na kufunga avue nguo za umalkia. Pengine utamsumbua Mordekai na Wayahudi wote. Lakini ule ubaya ukishaenda kumsumbua yule uliyomtengenezea, ukishamaliza lazima ukurudie, na hautakuacha salama, lazima ukuondoe. Kama huamini, nenda kamuulize Hamani. Kama huamini, nenda kaulize wale waliomshtaki Danieli. Kama huamini, waulize wale waliomtupa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tundu la simba, kwenye moto unaowaka wa tanuru. Wao waliunguzwa na ule moto, lakini akina Shadrach walitembea ndani ya moto wakiwa wanasikia baridi kama ya Kilimanjaro, kama sio ya Arusha. Kwa hiyo ubaya ni mzuri. Ukifanikiwa kuchonga, mtu kafukuzwa kazi, familia yake itateseka. Ukafanikiwa kuchonga, ukafanikiwa kumtapeli mtu, mtaji wake, akateseka, akapita mapito magumu, utafanikiwa na yule mtu atateseka. Lakini kwa sheria ya asili duniani, huo ubaya lazima utakurudia. Kwa hiyo ni lazima kujua juu ya matendo mema. Na kuna wengine hapa, mnaweza mkaenda kupakwa mafuta ya alizeti ya Kadunda, ukapakwa ya petroli ya Kadunda, ukapakwa ya kitimoto bado ya Kadunda, ukifanyiwa deliverance, ukiamini ya kwamba unalaana, kumbe ni matendo mabaya yale ambayo unafanya, yanaenda na yanakurudia. Na unaweza ukafikiri mwenye kisirani kikubwa sana, kumbe kisirani ni wewe. Kwa hiyo hili neno la ufunuo huu wa mwaka huu naliona linakuja kivingine juu ya nguvu ya matendo mema. Labda niseme kidogo juu ya matendo mema. Mama mmoja profesa alifanyiwa mizengwe kazini. Profesa alipata msiba, akaenda kuzika, ni Mkenya, akaenda kuzika huko Ukambani. Na kumbe kazini walikuwa hawamtaki. Na aliyekuwa hamtaki kabisa ni mkuu wa chuo. Kwa hiyo akamwambia profesa mwenzake, huyu mama amepata msiba, anaenda kuzika. Mama mzazi amefariki. Kwa hiyo utasimamia mtihani wake. Na yule mama ni profesa, akaondoka kwenda kumzika mama yake.
alikuwa amebakiza mwaka mmoja astaafu. Nisikilize sawa sawa. Mwaka mmoja astaafu. Safari yake ya elimu, ameanzia elimu akiwa mwalimu wa shule ya msingi, tena alianzia kufundisha chekechea. Akaenda kasoma, akaadvance, akaenda shule ya msingi. Akaenda kasoma, akaadvance, akaenda mwalimu wa sekondari. Akaenda kasoma, akaadvance, akapelekwa vyuoni. Baadaye amekuwa profesa. Kwa hiyo ametoil, ameenda kwa shida kubwa kutafuta elimu. Amebakiza mwaka mmoja wa kustaafu. Mkuu wa chuo anakisa haya. Na ni visa vipo kila mahali. Na hakuna visa kama visa vinavyoanziaga kanisani. Yaani bora visa vya brewery kuliko vya kanisani. Na ninyi mnajua, na walokole semeni amina. Kwani tusiseme? Haya, naweza nikashindwa kuongea kule jangwani, lakini nikiwa nimewafungia hizi kuta hapa ndani, lazima niseme. Hebu punga mkono wako pamoja nami. So, wote ni wa Kristo. Wote wameokoka. Wote wanasali pengine mji mmoja. Na wote ni wa Kristo. Jumapili wanabeba Biblia. Lakini huyu mkuu wa chuo akatengeneza hiyo kashfa. Akaenda akachukua majibu, akachukua mtihani, akaenda akawapangia wanafunzi majibu, akatafuta mamluki, na ni kosa kubwa kwenye taaluma za chuo kutoa majibu kama profesa. Kwa hiyo baadaye akatengeneza kesi ya kwamba huyu mama ni mzembe, hawezi kufundisha, na aliwapa wanafunzi majibu. Na akatengeneza wanafunzi waliokwenda kutoa testimony ubaya unavyoweza kutengenezwa. Kwa hiyo jopo likaitishwa, akapewa barua. Anamaliza msiba, anatoka, anakutana na kesi. Kesi imeenda, ameitwa kwenye disciplinary committee, kwenye kamati ya nidhamu, baadaye ikaonekana